Mama yako yuko wapi? Mama yangu alishaondoka duniani. Kwa hivyo na wewe unaenda wapi? Unakwenda kuchukua Biblia. Inasema nini? Bwana Yesu alikwenda, akaingia hekaluni. Alikuta nini? Akakuta watu wanacheza kamari. Akawafanyaje? Wapindua meza, akawatia mikwaju kop kop. Bwana Ruto, umeamua watu wanyongwe? Lakini vile vile tuhakikisha kwamba Wakenya wengine wengi wanyongwe. Hadi umefanya nitafute macho ingine. Hata wewe mama, umeamua watu wanyongwe, si ndio? Enyewe UDA mtaki mchezo. Chama cha UDA tumesimamia wanyongwe katika taifa letu, katika community. Chachi Luna unakwanga na chocha sana. Ati papaka angekuwa president ungefanya nini? Imagine mimi nimeamka, yani mimi Churchill budangu ni prezo, ake mtashika adabu. Mimi naenda hivi tu isla. Kwa hivyo tukipoa chanjo bado tutazaa? Ai, hebu kuwa serious. Ati wengine hawazai, wengine hawafanyi nini? Mimi nataka kusema wazi, mimi nimechanjwa. Na mimi nasema wazi, mtu anaweza zaa akichanjwa. Na umajaje tunaweza zaa? Kwa hivyo umesha zaa venye umeenda kuchukua chanjo? Na musiniulize ni majua hiyo na namna gani. Kwa sababu wewe uweke siri yako na mimi ni... Atumesikia mambo mingi kama gani? Betri itazimika? Ni betri gani hiyo unasema? Hey, betri itazimika, sijui nini. Actually, if waziri had not said it... Bwana Matiang'i, tusaidie kuuliza waziri amejuaje anaweza za. Actually, if waziri had not said it, I was going to ask him. Lakini amesema, sitaki kumuuliza hiyo ni siri yake. Amesema, amechanjwa, na amejaribu, akapata betri, bado inafanya kazi.